DJ Daniel, mtoto mwenye umri wa miaka 13 aliyeishinda saratani ya ubongo na ambaye ana ndoto ya kufanya kazi katika idara ya usalama, aliwagusa mamilioni ya watu baada ya kutangazwa kupewa nafasi ya heshima kwenye Secret Service wakati wa hotuba ya pamoja ya Rais Donald Trump kwa bunge Jumanne usiku. Saa chache baadaye alipata nafasi ya dimu ya kumtembelea Rais Trump katika ofisi yake ya Oval. Katika video iliyowekwa kwenye X, Daniel alionekana akisimama karibu na rais kabla ya kutoa ishara yenye mguso wa kipekee. "Kuna kitu kimoja zaidi nilichokuandalia, kumbatio kubwa," alimwambia Trump. Rais alijibu kwa furaha akisema sawa, ni jambo zuri, kabla ya kumkumbatia kijana huyo. What a good looking family, huh? There's one more thing I got for you, a big hug. Okay, good. That's very nice. Look at that family you got, huh? Yes, sir. Very nice. How are you? Nice to see you, man. Nice to see you. That was a big evening last night, right? Yes, it was. That was a big evening. Tukio hilo la kusisimua lilienea haraka mitandaoni, likiendelea kuongeza hisia zilizozuka wakati wa hotuba ya Rais Trump usiku uliotangulia. Uteuzi wa ghafla wa Daniel kama sehemu ya Secret Service uliwafanya wengi kuwa na hisia kali, hasa wakati babake alipombeba juu ili aweze kumkumbatia mkurugenzi wa Secret Service Sean Curran, ambaye alimkabidhi badge maalumu ya Secret Service. Akizungumza kwenye kipindi cha Fox and Friends asubuhi iliyofuata, Daniel alieleza mshangao wake. "Sikutarajia hilo, hakuna aliyetuambia kuwa ingetokea." Maisha ya Daniel yamekuwa safari ya kushangaza. Mwaka 2018, madaktari walimgundua na saratani ya ubongo na wakampa miezi 5 pekee ya kuishi. Hata hivyo, alishinda hali hiyo na kufanyiwa upasuaji wa ubongo mara 13. Akisimulia tukio lililopelekea kugunduliwa na saratani, Daniel alieleza katika video iliyowekwa na ikulu ya Marekani, "Unataka kujua jambo la kushangaza zaidi? Yote alianza nilipokuwa na mama yangu, ambaye alikuwa akiniosha mimi na ndugu zangu. Ghafla mwili wangu ukasita. Sikuweza kuzungumza wala kujibu. Baba yangu alitambua kuwa kuna tatizo na akaanza kuniita kwa jina. Mwanzoni nilijibu taratibu kama mtu aliyepotea na alidhani natania. Akasema, acha kunifanyia mzaha wewe. Lakini kisha nilianza kufanya vituko zaidi. Ukweli ni kwamba nilianza kutembea na kuzunguka kama mtu ambaye hakuwa sawa. Alipotambua kuwa ni jambo zito, kila kitu kiliharakishwa. Tulikimbizwa hospitali, baba yangu akiendesha kwa kasi akivuka taa nyekundu akijaribu kunipatia msaada. Mara ya mwisho nilichokumbuka ni kuwa nilikuwa nimelazwa kwenye kitanda cha hospitali. Nikapata mshtuko. Madaktari waliniangalia na kusema, lazima tumfanyie upasuaji wa ubongo usiku wa leo. Daniel amepitia upasuaji wa ubongo mara nyingi, kila mmoja ikiwa na athari tofauti kwake. Kila upasuaji ulionekana kunibadilisha tabia, alisema. Hili si jambo unalolisikia kila siku, hasa kutoka kwa mtoto aliyekuwa akihesabiwa kuwa na ugonjwa wa kufa. Licha ya changamoto zake, Daniel anaendelea kupigania maisha yake. Watu wengi wangekuwa katika hali yangu na kuambiwa una miezi 5 tu ya kuishi, lakini mimi bado niko hapa, nikiendelea mbele, nikitumia nguvu yoyote iliyobaki ndani yangu hadi pale Mungu atakaponichukua. Pamoja na baba yake kuwa shujaa wake, pia alimshukuru Rais Trump. Ninajua kama si kwa ajili ya baba yangu nisingekuwa hapa leo. Aliniokoa siku ile na anajua najivunia. Pia ningependa kumshukuru Rais Trump, na hisi kama si yeye nisingekuwa hapa. Labda ni kitu alichofanya, kitu alichosimamia, sijui, lakini nina shukrani kwake. But you wanna know the craziest part? Because my mom bathes me and my brothers all together. And out of nowhere, I locked up, and then my dad was calling my name, and I started going to the slow thing, and he said, "Stop playing with me." And I started to act, I ain't gonna lie, I started to act slow. And then as soon as he said that, we were speeding all the way, running lights, going to the hospital. And then next thing you know, I was seizing on the table. They said, "No, we're gonna have to go in his brain tonight." Ever since then, I had 13 brain surgeries, and that's how many times my personality has changed. And that's something that you don't hear from a terminally ill child. They had 5 months to live. I'm gonna keep on going until my gas tanks run out. And that's when God calls you home. You never know when God's gonna call you home. I wouldn't be here if it wasn't for my dad. I know he's pretty proud of me, and I'm pretty proud of him too. And I'd like to thank President Trump, because if it wasn't for him, I wouldn't be here today. Unahitaji bima yenye uhakika na huduma bora? Solutions AR Insurance ndio suluhisho lako kwa mahitaji yote ya bima. Tupigie leo kwa ajili ya bima ya afya kwa wafanyakazi wa kampuni na watu binafsi, bima ya vyombo vya moto, motor insurance, bima ya safari, travel insurance, bima ya mizigo inayosafirishwa, goods in transit na bonds za aina zote. Solutions AR Insurance
inatoa ushauri wa kitaalamu na elimu kuhusu bima ili kukuwezesha kuchagua kile kinachokufaa. Madai yako ni wajibu wetu na tunahakikisha unapata huduma ya haraka na ya kuaminika. Wasiliana nasi leo kwa email md@sar.co.tz, simu namba 0752500057. Tunapatikana Mbezi Beach Makonde, karibu na Red Hall. Solutions AR Insurance, tupo kwa ajili yako.